ukirira minister ogimo wa mwiri Susan Nahumicha ni odwa mogomo uriyothi itinabere na gotheraria motungata mogimo wa mwiri thibitari ine itiganite mubuge wa Matungulu Stephen Mule ni waisha ikuhe guikia muho wake akiuga ni mahiti ya kuona andu ni maraku ni kwaga motungata morigitani ihinda ini o riu ni oritie kanitha witikire kuingirira niguo kugie na mielio ya kunina thina uyu Mule aritie ari mwana wa Matungulu hinda igongona ria kuhuruka wira kwa Bishop Nelson Ngulu wa kanitha wa Tala Redeemed Gospel Church. Ayugaliza hiyo reality toka kwa mazishi, toka kuongea na wananchi na madaktari kwa barabara, murudi mkae chini mkubaliane ili madaktari warudi kazini, wa Kenya wanaumia. And I know that is the voice of the church, Redeemed Church. Mam, tunataka kutuma kwa mheshimiwa ama Bishop Ala Kidongo. Tukiwa hapa Tala. Mwambie atafute huyo CS. Kwanza wamuombee akuwe na akili timamu. Sikuongea na madaktari kwa mazishi. Na wa